sasa hapo sasa. Sio baba. Baba. Wapi nuru ya the president? Wapi nuru? Karibu sana Jalas. Yes. Naona wanaume wanaweka levels. Kuna wenye wamekuja na Uber. Kuna watu wa nduthi. Kwani wanaume wengine wameshinda na nini? Ina kihaya helicopter uchie. Tiwo ndani yako satani branch manager makachie tanene. Ladies and gentlemen.